Christmasin tunasherekea. Siku ya kwanza tukiamka asubuhi tunakunywa chai na chapati. Tukimaliza tunaoga, tunavaa nguo mpya. Tunaenda kusali kanisani. Tukirudi tunakula, tunakuta mama ameshatupikia. Tunakula chakula cha mchana. Tunamaliza, tunaoga tena, tunavaa nguo mpya, tunaenda kutembea. Na tukifika, tunapoenda kutembelea, tunakunywa soda, tunakula andazi na biskuti. Tukimaliza, hafu mimi naona tofauti iliyopo kati ya sikukuu na siku nyingine. Kwanza, tunakula vizuri. Pili, tunavaa nguo mpya. Na tatu, tunasherehekea, kila mtu anafurahi siku hiyo. Asanteni. Huwa tukiamka asubuhi tunajiandaa kwenda kanisani. Tukishatoka kanisani huwa tunakula chakula, pilau. Tukishamaliza kula chakula tunaenda kutembea na marafiki zetu na kusherehekea Christmas. Sikia Christmas waka tunaamka na kuoga na kuelekea kanisani. Waka tunamwabudu Mungu na kutoka waka tunaandaa vyakula vya aina mbalimbali, pia vinywaji na kutembea na marafiki zetu. Alafu wakati wa kula waka tunaombaga sala na kuelekea kwenye utembezi wa marafiki zetu, na kutoka waka tunaasha muziki na kucheza na kufurahia Christmas. Mimi ninachopendea sana, tunasherehekea vizuri afu tunakula vizuri siku hiyo. Wewe, napenda kusherehekea na wenzangu na marafiki zangu na kuvaa mavazi mazuri. Kwenye Christmas waga napenda vyakula na vinywaji na kutembea na marafiki zangu. Chakula cha Christmas kinakuwa kizuri, kama wali na samaki au ndizi na nyama.